السلام عليكم. KCSE 1989. سؤالي لا compound interest. Omondi deposited 4,500 shillings in a bank. This bank paid compound interest at the rate of 12% per annum. Per annum yamaanisha kwa mwaka. Calculate the amount received after 2 years. Formula ya compound interest yasema kwamba amount is equals to the principal times 1 plus the rate, lakini hii rate huwa yaekwa as a percentage, rate over 100, kisha to the power n, where n is the periods of compoundments that were counted. Kama rate ilikuwa per annum, lazima na hii n iwe ni years. Kama rate ilikuwa per half a year, na hapa itakuwa vipi? Zitaangaliwa kuna half ya ngapi. Kama rate ilikuwa per quarter, hapa zitaangaliwa zilikuwa kwa quarters ngapi. Kama rate ilikuwa kwa mwezi, na hapa n itaangaliwa kulikuwa na miezi mingapi. Naam. So swali lasema, he deposited 4,500 in a bank which paid compound interest at 12% per annum. Calculate the amount after 2 years. Kwa hivyo amount yake itakuwa vipi? Principal ilikuwa ni 4,500, kisha tutaweka into brackets 1 plus rate ilikuwa ngapi? Ni 12%, alafu ni per annum. Kwa hivyo na hii n tukiweka in years haina shida, tutaweka tu ni 2. Rate ikibadilika iwe ni per month, lazima kuna mambo hapo utabadilisha, na time pia itabadilika kufuatana na hii rate. Lakini hayo maswali utayaona ukiyafanya haya kwenye KCSE Med Familia. Kuna maswali mengi haya ya huku chini, yafanye yote ndio upate proper practice. Naam, sasa ukishafika hapa, kazi yako ni kutumia calculator tu. Wasema 4,500 into brackets 1 plus 12 over 100, funga bracket, kisha power 2. Power 2 unezeka square diyo. Tayari, utapata 56, 44 and 4 over 5. Kwa hivyo amount is equals 5,644 shillings and 4 over 5. Ukibofa ile ya fraction itakwambia ni 0.8. Kwa hivyo ni 0.8 shillings. Na hii ndio amount atakayomaliza nayo baada ya miaka miwili. Tungeulizwa interest, tukumbuke tu kwamba amount is equal to the principal plus the interest. Kwa hivyo tungechukua amount minus principal tukapata interest. Lakini hatukuulizwa interest, tuliulizwa amount, na hapa ndio tumemaliza. Fanya mazoezi, kitabu kinaitwa KCSE Med Familia. Practice pole pole mpaka topic uzizoe. Fanya bidii, zitazoeleka tu inshallah. All the best. Na kama una swali, tuulize kwenye channel yetu ya Safina High School. Ahsantum.